ya kuhudhuria sherehe hii ya muhimu kwa watu wa Embu, kwa kanisa la Katoliki na kwa taifa letu la Kenya. Najua waumini hasa wa kanisa la Katoliki hapa Embu wamekuwa wakingojea kwa muda. Leo tumekuja hapa kumshukuru Mungu na pia Papa wetu kwa kuteua na kumpa nafasi askofu wetu mpya, Askofu Peter Kimani. On behalf of the government of Kenya, I want to congratulate you, Bishop Peter Kimani. Congratulations on your appointment as the Bishop of Embu. Na mimi nataka ni kuhakikishie vile viongozi wengine wamesema, sote tuko tayari kufanya kazi na wewe vile tunafanya kazi na wenzako katika uaskofu wa sehemu mbalimbali na kanisa Katoliki kwa ujumla. Wiki hii imekuwa wiki mzuri sana kwangu na kanisa la Katoliki. Kwa sababu leo mimi niko Embu kwa sherehe hii ya muhimu sana ya askofu wetu wa Embu. Jana nilikuwa katika graduation ya Tangaza University ambayo inasimamiwa na kanisa letu la Katoliki. Na juzi nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua. So mimi nafikiri ndio nikamilishe kesho, nafikiri nitatafuta mahali ya kwenda ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki ndio iwe complete. Hii wiki ikae mzuri. Vile vile wakati tumeanza hii ibada, nikaona Askofu Peter ameitwa hapa kufanyiwa interview kama ako tayari kwa hii kazi. Na kidogo nilipata wasiwasi. Niliona alijibu ya kwanza, kajibu ya pili, kapata wasiwasi, na hii interview ikienda sio vizuri tutafanya nini na tumekuja wengi. Lakini Askofu, congratulations kwa kupita mtihani. Sasa tuko na askofu mpya hapa Embu County. Vile kanisa wametueleza, leo sio siku ya kuongea mambo ya maendeleo na siasa. Nashukuru gavana wetu amesema kwa niaba yetu sote, mimi nitatafuta nafasi yangu nikuje nilale hapa Embu ndio tupange mambo ya maendeleo ya hapa Embu County. Baada ya hii Krismasi, mapema mwaka ujao nitakuwa hapa